na wengine ni wauni huku inje, sio mtura nini nini. Yeah. Mnatishia raia za kawaida. Yeah. Raia za kawaida bado zitakatiana tu. Yeah. Raia za unajua kitambo watu walikuwa wanaenda VCT. Mm. Sasa hivi tunaenda straight jo kwa clinic jo. ni ukimsalimia tu kwa rodi. Ni aje naitwa Vivian. Vivian tuingie clinic kabla tuongee. Wakisema kuna super gonori unamwacha reception. Kwa daktari ya santi, umenitoa kwa shida, unakanyaga ukienda. Wacha tupimwe. Wacha tupimwe juu. Yeah. Si kuna kupimwa ama? Ewe, kuna kupimwa. Hivo basi. Lakini hata super gonoria. Ni urinary system. Yeah, but super gonoria, hata test ni nini? Test ni mapua aja. Ma? Yeah. Ukifanya hivi. Ni mapua? Zi, nasema. Ukipart the Red Sea, ile uvundo itakuchapa. Ha, si uvundo ya kawaida. Ile waf. Super, lakini sasa saizi ndio kushikwa na super gonorrhea virahisi ni hata ukienda kwa hosi doki anakuuliza kwani huku sikia kinuka kwa nini niko na homa. Wewe hii homa ya siku hizi hawezi nusa vitu ya super gonorrhea ni serious. Ni serious hivyo. Alafu pia kwa dem, dawa ama ina dawa. Kwa dem pia anafaa kuangalia tu ile kitu aone hei haina afya. So jo kuna kwa na madem kao. Madem wakubaliki giza. Kwa miaga washa tania. Anaichukua jo anaikagua. Anaikagua hapo anajua kikagua sisi ka unashindwa kama anakagua size. Size ama anakagua. Jo. Kumbe anakagua super gonorrhea jo. You guy jo unajua mimi bado nime maintain jo kwa giza tororo. Ai. You guys maintain jo kwa giza toro. Sa hivi itabidi jo. Unajua wanaume tunakugana shape zingine za ajabu. Asi hata angalia shape, anaangalia nini? Anaangalia kaa kuna madots azijuani. Sa hivi mechi zote zitakuwa likiko. Unajua Ian, kwa lazima angalia kama your penis is going through puberty. Hiyo guy kukagulia hivyo je, choma hiyo guy. Akiona iko na pimples kibao namwambia na jamaa bado mimi ni puberty tu. Hii si ugonjwa, hii tu ni pimples tu. Anamwambia za kawaida. Kwambia hii ni super gonorrhea. Na vile rais alisema watu kama wewe unafaa ku abstain jo. Alafu najua sasa shida super gonorrhea saizi vile wanasema iko resistant to antibiotics. Alafu so ina get worse, unajua hivyo? Because the more inaendelea kuwa super, the more inaendelea, yani ni kubaya jo. Sasa hizi tunaweza sema jo kila mtu usiteremshe suruali jo. Ishi bila kuteremsha suruali za jo rafcha jo. Guys, nimeelewa tu you guys, lakini protection ziko. Super gonorrhea inapenya mpaka kondiko. Haipenyi kondiko, lakini ukisurvive ile uvundo, hiyo mapua yako ikisurvive uvundo yenyewe, you deserve the gonorrhea. You can unajua ukisikia uvundo si nimekushow tu. Yeah. Ni straight kwa clinic. Straight clinic. Jo kama ajisikia kanyage kubwa kubwa you guy. Yeah. Cause pia niliambia gasage ya ile raya fulani ilitupatia gay story. Kuna raya ilikuwa inatuambia vile the easiest way to test cardem haiko na nini ati nikutumia earwax. Ushaisikia hiyo? Hiyo ni science ya ocha jo. Raya za ocha haziendagi nini ati ile time inajua demo na kam ati ikishanza kumdara ati itahepa ata kidogo yende kwa kwa kitchen hivi alafu jo make sure imejichafua ka ia vizuri alafu sasa jo ina kam inamguza pale ile sector ati akika inajaba jo kukubali ati apparently ia wax na kina gonorrhea na ayenda nagi na kisonono mazipeleka nagi but hizo ni science za udu atuambi wase wafuate hiyo science hizo ni science za ocha jo raya za ocha jo raya za ocha wakana za ole hizo ni you guy mimi naambia tu mimi me I'm here to report sijui how true it is so naambia sisi naambia tu kila mtu si try kwenda kudu jinga kaa hizo alafu still tukistick na super gonorrhea jo kuna video fulani ile tulikuwa tuna share amongst ourselves kuna raya jo ilipatikana jo kwa wenyewe alafu hii ni kitu moja lazima tuambie wanaume tu usiende kwa nyumba ya mwanamke jo usifanye hivyo yani wanachikimbaka tunatumia Kiswahili sanifu tafadhali kama mwanaume usiende kwa nyumba ya mwanamke usijaribu kutia tupu lako ndani ya tupu lake akiwa kwake najani tumetumia Kiswahili sanifu sasa turudi jo back tukuongea vile si uongea so mlichekeaje historia hii raya misaia Nguleno raya jo iko mengaraka ka vest jo. Yaani ilienda kule iko confident. Alafu ulichekijo iliko imevua ngoda tu kabisa. Yaani
Unajua kwa hao ya wenyewe at least kafikisha hapa kwa magoti. Kwa magoti. Alafu unachapa pumps ka mbili alafu korani. Ukisika dirisha imeguzwa. Unabaa kwa yuko nanga hiyo emisha like unaona before your second the first 2 minutes. Ukishamaliza. Yeah. Mshengi hapo the first 2 minutes kila kitu ulifanya before hiyo nini? Hiyo act inakuanga wiped out. Yeah. Kitu ya kwanza msi utafuta ni happy box yangu. Box yangu nilieka. Eh. But mimi na insist. Hata kama unasema hivyo. Mimi na insist unafaa kwa pale. Unaicha pa pumps mbili pap pap alafu unaangalia. Nimesikia kitu kwa dirisha. Alafu paka una unajielea kijaka una uodho eh ukisha uodho una vangoza jika bado umestedi we like eh hakuna mtu uko tayari uko sure si eh alafu unaisha kwa kejaraya wewe mwenyewe ukiwa na weapon eh so raiki kino mlango unaambia ifa kifungua fungua mlango wewe ni unaitandika waje itashtuka mostly raiki kupata kwa hao yake mostly na kamingi na confidence ingine ya fungua tatandika wewe nini na kamingi peke yake yeah so ukitandika na rungu the first thing ni watu watashtuka like hey huyu ni gaidi aina gani unatoka mbio hapo make sure umevaa ngoda jo so Mr. Ian tuambie nini yako mimi nilikuwa naona hivi mimi hata ninge like msia kishikwa afadhali hata video yako itoke ulionwa wao kuliko kuhojiwa na chokwanza kadekika na konga kame shrink. Ge, kame shrink, joka kwa. Kaliko kanaingia kwa vest. Yeah, joka kwa kwa. Kana shinojo ni ganga. Kana jiprotect you guys. Yeah. Kuna joka na joka kuna vile bado ikapatika na iko fiti. Yeah. Inezo onuwa manya unyo. Yeah, yeah, yeah. Yii ndiyo bado imesimama. Yuke. Hey, yeah, inezo kwa ni shida. Yuke bila box hapo. Unasimamu unasikiza nini. Yeah, toka vio. Auna protection. Yeah. Lakini si alikuwa na chain. Unajua pia bado kiepa na pingu za polisi, hiyo ni crime nyingine. Hiyo ilikuwa na chain. Yeah, ilikuwa na chain. Ai, angalia hiyo video tena acha. Mimi siko na chain. You guy iko na chain, yeah. Hey, it doesn't matter hata kama iko na chain. Eh. Mimi lakini mimi leo niwaambia, unatoka pale kirujo. Yeah. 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 Kwanza kwa Omanyala, mimi naweza tokea pale kama Collins Injera. You guy nimetoka pale jo nimetakola, nimetakola dude. Alafu unajua kitu mbaya ni ukiwa ndeze hai ama kasi wewe unaigeuzia uko sasa wewe mwenyewe ulituambia si uliambia bibi yako nikuje nikusaidie kazi bwana wewe unabadilisha hii mambo kwani yeah jo mimi naweza leta za obvious so yora yuko na chain kuzira yeye anatuambia yora yuko na guy jo yuko na chain jo yuko hakuna mali inaweza aenda jo ukienda na hizo unajua sasa itabidi sasa makarao sasa ndio wanakutafuta ile nyingine ndiambia tu makarao. Mimi niliwaambia huyu jamari jabasi. Kona ni kama anawadanganya. Eh. Yeah. Siku hiyo bibi peke yake. Hiyo ni mali ya serikali jo you guy. Yes yenda mali. Eh hey, you guy lakini jo. Alafu ulicheki joka wife kana tandikwa. Kako tu pale kana shindwa jo ni gani hizi tena jo. Lessons learned. Yeah. Ukienda tu kejea msee jo hiki tu ina happen every week. Yeah. Acha tu advice wale watu wa vichwa mbaya huko na watu wa Tinder kina rapture. Yeah. Ukienda tu sekete na keja si yako. Usitoe viatu. Just unzip. Yeah. Yeah, unzip. Just unzip. Yeah, una uodho. Chenye kinafaa kutoka. Uki unzip, if anything is to come out itatoka tu. Yeah. Si unasema unaiuodho? Unaiuodho tu. Yeah, ukishaiuodho unaanza ile job. Alafu ile una do hiyo job pia uko rada you guy. Eh, yani wewe mwenyewe uko tayari kutandika mwenye nyumba. Unajua ile kule kunaambia bibi. Muongeleshe ni kama siko hapa. Sura hiko like, baby nakuja kufungulia mlango. Nikuwa naenda kuoga. Like, hakuna bafu kundani ya hiyo nyumba. Raina fungua mlango. Kuna itandika jo kwa kejaki. Hama hata nini? Wait like imagine another situation. Raina kupata kwa kejaki. Alafu ikiingia.
Mimi naivuta ndani. Unamalizana huko. Alafu naitolea ile noma ya umekuwa na deni yangu, yani. Unajua try to make to your tete. Na haka msuma dama kwa fully clothed. Eh madam, eh si yali yali varaka raka. Yeah. Na ile ya all throughout anajaribu kusema nini juu. How did he end up? Kuna vest pake? Yeah, jo. Na wifi ya mse mingine? Tuna explain it. Si, anawaelezea situation, you guy. Yeah, so ulu kunafikiri, alikuwa nasema ni? Alikuwa nawambia unajia, kuna super gonorrhea. Yeah. Hawa wasichana wadogo wadogo waaminiki, jo. Yeah. So, kwa hapo kwa hiyo raya. Hii mnajua, muna magari habari. Muna wana super gonorrhea vile inaendelea. Bibi yako alinihakikishia yako sawa. Sasa mimi nataka nikueleze yako safe. Ila ina mvunja. Nani alikuwa bio niangalie? Niko hapo. Hebu niangalie vile niko. Niko uchi. Naweza kuwa nasema uongo. Hiyo hiyo ndio situation. Ian, umesahau zile zako za the naked truth. That's the naked truth. Alafu yo, kama unajojo wewe si 1 second ama 2 seconds man. Wachana na mabibi za watu jo. You saw unajira ya kama imekuwa 2 seconds man ingeshikwa. Watu wagawana this, ni 1 minute man nini, lakini sasa ine nasaidia situation kama hizi. Unajitoa kwa noma. Unajitoa kwa noma haraka haraka. Alafu anajua pia unaweza tolea dem zile za obvious. Mimi ni bwanako ndio nikusatisfy. Hiyo ni ya bwana. Mimi nilikuja kujiburudisha. Mimi nakutumia kama burudani. Ukitaka nini enda kwa husband wako. So Israeli patikana. But vile tunasema kwa madam, don't take a dude to your matrimonial home. Si ndio? Kwa machali pia usikosee bibi yako heshima hiyo. Kusipia hiyo happen, ushachikigile nitiki dem fulani majuzi kwa internet. I don't know how fake it was, but alikuwa na doto usharusha vitu za raya fulani kwa maji. Anasema yule pa rent na ira yeye na cheat on yeye. Basi kwa najua keja ni ya nani. But sasa kuna hiyo aspect pia raya unapata garaya. Imeoa, ina get kadem kampango wa kando na kapeleka kwa keja yake. Usifanye hivyo jo. Pia si tujiheshimu as men, unajua? Like kwa sababu unajua kazi yako, lazima kutakuwa na fluids everywhere. Kitanda lazima ikuwe na tangwa that wet spot. Hautaki bibi yako jo apate pate wet spot nyingine ile. Alafu pia ushaona kuna tai ngono inaweza happen. Ashina hii harufu. Hii hewa si safi. Shinda jo anataka bibi yako apate hewa si safi. Tusikue hivyo pia. Jo. Lakini you guy wewe ndio muhuni. Unaenda kwa keja za wenyewe. Uchawi mbaya jo you guy. Keja demo wenda. Uchawi mbaya. Na demo akiwa ni demo wa Runda hivi. Unajua another side demo ghetto. De, kuzuku uko sipanga wari. Uko unajua sasa unaikiwa tu pisto nyoki raya. Raya nakuambia tu, do you know I know all the magistrates? Where are you going to go? You guys, jo raya. Umezo ya panga, jo. Umekutana na different animal, you guys. Unasema afadhali panga. Raya kujo na AK, jo. Unasikia raya ina cock, jo. Inasema unaweza shinda risasi ndio. Tokea kwa dirisha. Afu najua kishatoka nje keja. Keja kayo ikikushoot, nasema tu you are a thug. Najua hiyo. Yeah, I found him stealing. ama kuna madogi. Unajua hizo area kosagi madogi. Unaweza pata labda unaingiaga na dogi zinakuwa zimefungiwa. Hiyo raya inakuja ikishaingia kwa gate inafungulia dogi saa kwa compound. So unahang kwa balcony jo unaangalia chini unaona no. Wacha nipigwe risasi. Lakini raya zenye zizi ya keja za wasi. Zinaweza ingia hata nchi jirani. You guys they should just serve in the army. Lakini unaingia tu kwa keja ya mtu. Yaani kuna confidence ingine. Mimi ngono ishafanya nikadudu za kipumbavu. Lakini the only time ni share risk life yangu yo design ni dem. Hakuniambia ni raya fulani. So pia mimi ni mjinga tu. Nikwambia gele design kwa nini message za Museum Hill. Ile ule dem wewe ndio kama kuniambia vile kuna makara walikuwa nakwambia walikuwa wananifuata juu ya raya yote.
Wode, you guys only shy and a joe. Alikuwa naishi keja fulani karibu na museum hill. Keja kipunk. Wajizi keja za kipunk design. Si hata si apartments, ni keja iko on ground. Kwa ni shy and a joe, kukawana kadem. Kasha ningiza mbawa kwa keja. Tukabonga, nini. Kali ingiza on a Friday. Then, on a Sato, tukaishia na ye kwa wangu. Tuka cheza ile mchezo. Mchezo yake ilikuwa down hiyo dem. Kumbe ilikuwa down juu alikuwa anajua. Ilikuwa tu ka pre-season. Ile raya. Yeah, ilikuwa ka pre-season fulani juu. Ile raya ilikuwa ina ndio the owner, the real owner. Kuna siku juu na mdrop pale juu. You guys love your place. Ilikuwa zile areas kuna vile nani Ian alikuwa anasema kuna time unaweza try ku hepa crocodile wezi enda zigzag juu hakuna space. Your place ilikuwa hivyo. Ulikuwa ukiingia kwa hiyo place na ndaye hakuna ndaye mbili haziwezi pitana. So the only thing iliniokoa ni kimseki ilikuwa insecure. Alafu so mimi sina drive pole pole nikiingia place na kimtu wa miraba minne. Kiko. Who is that? Na kuskadem kalishuka. So sio mimi sio hiyo time nataka ku reverse. So mimi bado nataka ku reverse pole pole. You guys ile reverse nilichapa. You guys usha watch the Fast and the Furious ukajiambia mimi naweza fanya hiyo. You guys nilichapa nilichapa reverse hivi. Ilikuwa museum drift. Yeah, museum drift. Nikaichapa hivi vile nilichapa ile kona nikiingia Ngara. Hey, you guys. Kuingia Ngara ufiti pale nilikuwa njoo. Alafu unajua ile gate yangu vile kuna chukua time kufunguliwa. Bara niko rada niko like. Nikaingia nika. After the next day, sasa ilikuwa what was the defense? Sunday jioni. Sunday jioni na Monday around saa 10 na get call. Alafu ni number yo dem. So dem alinipigia. Eh, so niko like, "Eh, sasa." Alafu nasema, "Mo Africa." Are you fucking my chick? Alafu ushaona ga mtu? Ngoja nataka kumwambia, "Yeye si mwanamume kama mimi ni mwanaume." Hey, lakini kwa sababu najua maybe wena demu yake unaweza mkunja beta. Lakini hiyo raya inaweza kukunja. Inaweza kukunja vizuri. Inaweza kukunja. Hey, you guy kwanza hizi raya za miraba minne you guy. Inaweza kukunjua you guy. Inaweza kukunja. You guy. Ile nguvu watumiaki kwa ngono watumia kwako. He'll fuck you up. Yeah. You guy nilijitengeneza. No. Na cause it's a no. Cause hiyo kitu pia ilikuwa itakuwa poa. Haikuwa worth. Zile vitu worth risking your life for. Hazinaga drama. Ile kitu mbaya. Mi zangu zote zile zishainiletea gari. Nini hazikuwa poa. Mga ile ngile dem kuna katia ka dem fulani wa Nakuru nakumbuka ka supu supu fulani ngapia nilidungia kwa na raya fulani kutoka Nakuru has go insecure wewe unaweza dungia raya chao mbaya unajua ukishaona manzi ameamua kuenda it's a point of no return akona reason unajua raya za kawaida zinaweza kuona dem mwingine kama kuro bado zinatambua wife wife raya kiletea wife noma bado wife ni wa lakini dem akishaenda hivyo yeah. You guy ameenda. Si ndio jo. Akishapatia tu raya ni hivyo jo. Alafu unajua hata ushinde ukizusha jua kuna kitu utafanya. Alafu sasa hivi unajua mfaa kumtolea gani? Raya kikudungia simu jo. Kwa hiyo sasa single. Ambia kwanza tulimalizana yeye nikapata niko na gonoria. Endeni kituo tafadhali. Tembeleeni kitu. Tembeleeni kitu. Kwanza mbizi mbaya. Waje hiyo raya haitafikiri ina gonoria. Waje shida nini? Shida sometimes disease kwa gani mental. Ni mental. Yeah. Itakuwa inaenda kukojoa inasikia. It's burning. It's stinging. Not, yeah, it's not dripping like this. Alafu naambia unajua hiyo gonoria kama si wewe ulimpe, sijui alitoa wapi sababu yeye ndiye amenipe. Kwa hivyo kama wewe ndio mtu wake I'm not the one you should worry about. Alafu yangu najua ilichukua wiki tatu kunitandika vizuri. So ira hapo 3 weeks. Days. Yeah, itakuwa na stress. Itakuwa na stress man because ni ujinga sana. Hiyo raya mpaka leo nikipitana nayo siwezi jua but yeye ananijua. So hiyo tukio ndio kwa pia disadvantage hii kazi sifanye. Because raya ina kujua na uijui. Nikipatana nayo inaweza niambia eko nene. But eventually yule dem aliacha akaendea raya tofauti. Madem kao si dem wa kukeep first of all. Kana kucheza kini ni ivona. Analeta raya kwa kijabu. Alipeleka kwa kijayo raya. Yeah, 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 but that dude was living well. Je like inakuonyesha made made watakaki kujua. Made watakaki kujua. Kianza kuna live well jo. Yeah, na yeye ataki kujua. And you're not satisfying the well. Yes. Yeah, man.